na wiro shiru ntu kuthinabele na kuruta. Mambo ya kahawa, munajua, tumeendelea vizuri. Na mimi na shukuru factories hapa, Nyeri Town na Teto. Tumepata bei nzuri. Na tutaendelea. Na tunapambana kwa mambo ya ile madeni. Iko pesa tumetenga 7 billion ya kulipa madeni. Na tunataka wale cooperative officials. Tukiodoa hii madeni muzichukue zingine. Na kama mutachukua mkuwe na AGM, muhusishe wakulima. Musiende tu muketi town, muchukue madeni, alafu wakulima wanalipa. Ingine, mambo ya chai, uchaguzi wa KTDA umeisha. Sasa tutegeneze board, tupange kilimo chetu. Again, mambo ya majani chai, tumefanya kazi, mapato imeongezeka. Na tutaendelea, tukiendelea mbele. Kwa mambo ya usalama, tunaendelea vizuri katika Kenya, katika eneo hili. But County Commissioner, I have a concern. The people of this county has raised with me. What is happening in Karatina is not acceptable. Atuwezi kubali. Every week, iko wakora hapo wanasumbua wanafinyin biashara. Polisi wanakuja, munawafukuza, munaishia hapo, munarudi next week, munafanya hivyo. These characters are known. Hiyo watu wakamatu wapelekwa kotini. But we cannot accept a situation where criminals wanasumbua watu ya Karatina. And the people who are organizing these things are known. The people who are doing it are known. So, Bwana County Commissioner and your team, please put your best foot forward. Bring to an end that nonsense in Karatina. This is a very peaceful county, in a very peaceful region, in a peaceful country. We cannot have anarchy. We cannot have a chaotic situation where thugs and criminals are making it impossible for business people and ordinary Kenyans to go about their lives. Please sit down, but just work on it so that we have that improvement. Mumesema, evangelist amesema, hii shule yetu ya primary, munataka computer lab, sindio? So tutapanga Ministry of Education, tutapeana 2 million shillings tujenge hiyo computer lab. Ndiyo tuone vile tutafanya. Mruguru PCA sikuweza kukuja. And by the way, Mheshimiwa Mathenge, nobody has any problem by you being here at home. You must stay at home. Sasa, ukikosa kukaa nyumbani, utakaa wapi? These things are understood. You are here for this function. We were in another function. Governor akakuja zote mbili kwa sababu yeye ni muti ya county. Lakini wewe lazima ukae nyumbani uchunge wageni. So nobody has any issue with those ones. And for us, by the way, it's only people do not know. Where I go myself, kama wakristo wako, I am satisfied. It is not that I must have MPs, I must have governor, I must have senator. Mimi, I'm a Christian. Na Biblia inatuambia, where two or three are gathered, si hapo ndio Mungu wako. So there is no issue. No leader should feel that you must be where we are. If you have something else that you are doing, just proceed. Na sisi tuendele, kila mtu afanye. And we don't have to be together, all of us, at the same time. Kwa sababu hii kazi ni mingi, igine endele pande hiyo, igine endele pande hiyo, igine endele pande hiyo. So nobody has any issue. You should not feel at all that anybody has taken anything against you, that you are not able to come to where we were. You are here, we understand you are here. Na mimi pia hiyo kanisa kwa sababu sikuweza kufika siku hiyo. Nitatuma wangeshi, wangethi, with my something. Tukuja tushikilie hiyo, mesema unakaa kwa hema. Sindiyo hiyo, nitasaidia pia. I'll help. Uwe evangelist wa ugato na we murutoku na university. Utoko thomidia, tukadatu wati kwa kato kwa thomidia mohujia. Otono wake yari yari. Mundo waka inu, ite tiko yari ya. Nego foundation ya kwa thomidia isi ya nasia digu. Wanona eto, nono wake luta wira mwaka watu katari. Na nono waka kutu thonda ka, kutu jiti ya buliki isi ya korori. Nego korani ya nadu wakoru, nega ya thake kule hile. Okiri kia uki watu kate yadu. No wake yari ya, nano ya kwe yari ya. Kana gathi ryo ikine ke ke hetoka ga ke akwaria ga ke ajia kurira ya hetoka kwoguo ni to kuruta wirocio kwoguo mimi family ya mama ni poleni sana. This great old man here amelala hapa, mimi mwenyewe I'm a beneficiary of his wisdom.
I have benefited from his wise counsel. We've lost our great leader, and we shall really miss him in our leadership ya kiyama kiyama. Na inyu ya thamaki ya remu wakiti uwa muke nyitrile kiyama. Mnyitrile kiyama gitu, na mutigato tiganilie. Mwona tuki uralaini, muka tuweta, muka tuwaliria. Faika ikarameli ya tanda tu, muka ajeta, muka hekirira. Nekela hote kulitore ya muhete. Na dike kora adhuri ya thamaki, na inyu mkorio. Muka ajeta kaige kaige, muka ajika laini. No uwa kime mia gavana uganema. Ma hudu mareme fata mako hurana na mwone ukea. Na madhina mareme fururi yoyo. Ushio nubu yoro ya wama. Madhina mareme kuo. Dhina, ukea. Challenge sidi ya shie kuo. Ishio nisho shiako hurana shio. Ma hudu maya mage mwode matri na fata. County no yanye di please. Leka itu hore liyo teti wikuru kethi. There's no crisis in this county. County no niradhi wega. And MCS, I want to thank you for supporting your governor. Kweli twali inegene li igimuno kaunti ino, utiri inegene. If we just solve that little problem in Karatina, this county is good. Hiyo shida Karatina peke yake mwana county commissioner, please deal with it. Hatutaki hiyo maneno ya fujo na furugu katika hii county. Otherwise everybody here is peaceful, people are happy, people are busy. Na kila mtu anafanya kazi yake na tuendele kufanya kila mtu kazi yake. Nidi kuenda kukiria hukuenda kuga, legi umono wadwaito. Adwa mushi yetukena kana inywe na tukamwenda muno na no tukuthira mbere na kumwenda na tukikara na mbere na gucera ya tuona kamweke tukoka mushi to duge mushi boga na mushi ningio na tukiruta wira ithe mundu tokijare kinuka gwa ndo makiuga tene njoka ganyire muno e kakirigu ri uri ndakiruta wira na Nairobi ri ndakinya kuinuka goinuka ko eh le uro kirwo ni uro akinuka ukinuka ugithie kuna ni bwoku nikuwa kishiariru, nikuwa emo woda, nikuwa maito guwadhiketu, nikuwa zo guwadhiketu. Liubu, ukeke yako inokuwa, ukeke yako, nadukile muhoni wa tauni. Muhoni wa tauni, nukuke ikana tauni. Na umudu ule kwao, umudu wake inoka kwa kwao, aka yaka kishira kwao. Aka kinoka kwao, toni nikuwa kwa gerire. Kwa kubwale wa demo uketa, niyodo wakumagali ya mdhuri yoyo, netuwa shoki ya gado, hadhuri ya ituwa kema kema. Tokenaga na inywe na mutu nyitirire mutu hoere na mutu tarage mugatwitaga kaingi mugatuhekerera tondu inywe ni inywe mwina uge uria tungihota kuikara na njira njega na nyumba itu tuikare twedanite tuikare tutakuganiriria enda muru wanyukwa enda mwale wanyukwa enda nai iguanira aitha twaranagai araneriai wega nikio tuoko muthe kugiria family no maithori tondu niguo kwagireire na macio maingi asanteni sana gai witu amurathime na mweke wega. Dali ganero todo dego kapisie roginya toine nimukwenda toine Yesu wewe unyere tene guo tondure ke gwere tondu tukora maira maingi ria wona kahinda gakuina Yesu wewe unyere tene ni gore hare we amma ya baba inene no Amma, Ida, Bari, Yashaku.